Mapoda. Bwana wewe ndo Katiboy au vipi? Yeah. Eh kama kawaida eh? Naona umetulia mzee mnyawa. Eh yani umependeza mwana Katiboy. Sure. Eh bwana unajua singeli bwana sasa hivi watu wanatupia watu wananyuka kweli kweli yani. Yeah, eh bwana pamba zote zinazipata kwa Kaitan and Diamond Platinum Fashion au kwa Dakau Outfit. Eh bwana tuambie kopo lako jipya linaitwaje mwanangu producer ni nani? Bwana moja kwa moja kopo jipya hilo hapo kata kamba producer Mushizu tio huo. Eh bwana Mushizu ndo amepiga ngoma yake kali sana inakwenda kwa jina la Ka. Ta, ka, kamba. Tuzi tu Mapoda. Unajiita mtoto wa mjini kumbe umeshiwa mipango. Unajiita pisikali kumbe hauna tajambo. Kidela cha mkopo, mwezangu unaweka bondi. Una mabwana kila kona, majabu unadaiwa kodi. Choga marinda hauna, mabwana wanakukopa. Mindo chula mkata kamba, spasta wana nijewa. E bwana kwa kweli tumeisikia vizuri kwamba Mushizo ameitendea haki bwana Mushizo utawaua. Eh sile mtotari. Eh ndugu yangu. E bwana umemsikiza Mushizo vizuri? Nimesikia ametisha. Lakini pia Katboy mwanangu amefanya vizuri. Lakini unajua pia unajua Mushizo ni kama wewe sile mtotari ulivyo. Au vipi kama Kajumpemba alivyo. Ni kwamba msanii akiwa mzuri anagonga ngoma askari au vipi maneno mazuri basi na wewe pia unakutana nyinyi mnamtwangia biti. Na kama hivi umeona hapa producer mzuri msanii mzuri. Kwa hiyo imepatikana kitu kizuri. Au vipi? Eh bwana Katboy. Yeah yeah. Eh bwana hongera sana. Hongera sana mzee. Asante asante blaza. Eh hongera sana mzee kwa sababu ukati boy umefanya vizuri ngoma kali sana. Inaitwa katakamba hiyo. Mkata kamba. Mkata kamba. Mkata kamba chula mkata kamba. Yaani akikata kamba anaenda tu. Ah anasepa. Do. Mbio. Do. Yaani anapita hivi yani. $5 akisikia mkata kamba tu $5 muona pale anaenda huyo. Eh bwana safi, eh bwana kwa namba za simu unapomhitaji zaidi Katboy. Eh bwana namba yake ni 0659577614. Lakini pia upande wa mitandao ya kijamii unaandikaje mzee? Upande wa mitandao ya kijamii natumia jina Katboy. Ndio. Katboy kama Katboy ile ya K sio ya C ya K. Katboy. Au vipi? Yeah. Eh bwana asidi mtotari. Swali moja kwake. Hivi anatokea wapi? Unakaa wapi yani? Yeah, mimi nakaa kipande cha Tembo. Bagala moja cha Tembo huyo. Au Mwandege. Pale Baresa pale. Unaingia kushoto. Unaingia kwa ndani hivi kushoto kama upo. Unaingia ndichi yani. Yeah. Nitisha. Eh bwana safi sana. Eh bwana hakikisha kwamba tu unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Eh Katboy bwana unampata vizuri. Presenter moja kwa moja nitaka nifanye jambo moja hivi. Ndio. Kwa kwenye YouTube. Eh. Acha ukiacha YouTube.
WhatsApp. Natumia namba yangu 07 46 43 573 577 614. Okay. 07 43 577 614. Hiyo unanipata moja kwa moja WhatsApp. Bana, unajua mimi nikimwangalia katuni pamoja na chogo chuma kama wanafanana vile. Unyama mwingi. Bana safi, bana Mapoda. Sidi mtotari. Naona Mapoda tuondoshe. Tunalogana na goma lake hapa WhatsApp. Haina noma. Kwamba ukimtaka dakao outfit bwana, namba yake za simu ni hizi hapa ambazo ananivalisha pamba za kijanja kimara pale. Namba yake ni 0678243366. Dakao outfit pale, namba yake ni 0678243366. Bwana, kopo jipya linaendelea kama kawaida. Wapi kwako?